unajua mashabiki wa Simba na ni mashabiki ambao wanaipenda zaidi Simba kuliko matokeo. Na ndio maana mara zote haijalishi kwamba Simba inacheza vibaya ama ikoje, utakuta mashabiki wako viwanjani. Lakini pia matukio kama ya Simba Day huwa mara nyingi wamekuwa na ule ushirikiano mkubwa sana wa kuhamasishana kwenda uwanjani. Wamefanikiwa kujaza. Mechi pekee ambayo ni kubwa kwa Simba na hawakufanikiwa kujitokeza kwa wingi uwanjani ilikuwa mechi dhidi ya Yanga. Mechi ya pili. Mechi ya pili ya kumaliza msimu. Na ile mechi kwa mapili mistake ilikuwa tarehe 5 mwezi Novemba ile. Ilikuwa mkono. Tarehe 5 ilikuwa mkono. Ya pili ya juzi ya juzi. Na if I'm not mistaken ile ni mechi ambayo Yanga ndo walikuwa wako nyumbani. Yes. Mashabiki wa Simba wakutokea wengi. Lakini kwenye matukio mengi, angalia mechi ya African Football League full house uwanja ulijaa, angalia games za kimataifa mashabiki walijaa wengi sana. Wamekuja pia kwenye kuelekea Simba Day wamenunua tiketi mapema. Manake ni mashabiki ambao wanahamasishana sana kuelekea kwenye matukio yao, na ndio maana wanajaza mashabiki wengi. Lakini wana miaka mitatu hawajatoa hata kombe moja zaidi ya ngao ya jamii ambao walitoa msimu uliopita. Lakini wamefanikiwa kujaza uwanja. Unajua viongozi nao wamekuja kucheza shirikisho. Wamekuja kucheza game moja ambalo ni matata sana. Viongozi wa Simba wamecheza game ambalo hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea kuona kama wanaweza kulicheza. Wametoa wachezaji ambao mashabiki walikuwa hawataki. Yaani wale wachezaji ambao mashabiki walikuwa wanalalamikia wamewatoa. Halafu wameingiza wachezaji wengine. Na kwa bahati nzuri wachezaji ambao mashabiki walikuwa wanalalamikia ndio wale ambao pia na sisi kama wadau wa mpira, wachambuzi pia tuko tunaona kama kuna namna wanaikwamisha Simba kwenye kikosi. Mashabiki nao waliondoka nao vile vile, wakawatoa kwenye viongozi wakawatoa, wakaja kuingiza wachezaji wengine wapya. Sasa wachezaji ambao wameingizwa sio wale wachezaji wa kuungaunga. Yaani unajua kuna nyakati Simba ilikuwa inasajiligi wachezaji kwamba unasikia hesabiwa Baba Kasa, lakini yani wewe ulimuona wapi? Umeona wachezaji wa YouTube wale. Yani lakini wadogo. Kina sawadogo. Lakini sasa hivi Simba haijasajili wachezaji wa YouTube. Imechukua wachezaji ambao sisi tumewashuhudia wakicheza. Yaani inawezekana kuna shabiki wa Simba hajawashuhudia. Lakini sisi wadau tumewaona wachezaji mnaangalia kila mechi kila ligi wakicheza. Yes. Ukimwangalia Agustin ukijefa ameingia kwenye eneo la kiungo, hakuna mtu ana maswali. Kwa sababu tumemuona namna ambavyo anacheza. Ameingia Janchaze Hahua kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Ni MVP wa msimu uliopita kwenye ligi ya Ivory Coast. Yes, na ogopa sana mchezaji ambaye ni MVP wa ligi yoyote ile duniani, halafu timu yake haiko kwenye zile timu 4 za juu. Yaani huyu ni MVP ambaye amemaliza msimu timu yake iko nafasi ya 6. Maana yake ule MVP wake hajapewa kwa kuungaunga. Yaani amepewa kutokana na performance nzuri. Yaani mfano leo Tanzania uwezo wake ni mkubwa, ndio maana kapata ile tuzo ya MVP. Yaani leo mfano Tanzania hapa tuzo ya mchezaji bora wa msimu iende kwa mchezaji ambaye anatoka Mashujaa. Yaani maana yake kaperform kwenye kiwango cha juu sana. Ndio maana amepata hiyo tuzo. Ukiangalia kina Debora, Mavambo Fernandez, mmoja viungo bora kabisa wameingia pale. Kwa hiyo hakuna ile maswali ya wachezaji wametoka wapi. Yaani watu wamewaona, umeelewe, wakiwa wanacheza currently. Kwa hiyo ile imesababisha pia mashabiki kuwa na ule utayari wa kujitokeza kwenye siku yao ya Simba Day na kuwasupport wachezaji. The Bantu.